Kitu cha tano, song choice, machaguzi ya nyimbo. Kwenye swala kuchagua nyimbo ni sehemu muhimu sana, ambayo inaweza kukupa nafasi, na hii sehemu inaweza ikakunyima nafasi. Sio kama wengine wanashindwa kuendelea, sio kwa sababu hawajui, lakini wanachagua nyimbo ambazo, yani ni nyimbo ambayo anashindwa kuweka uhalisia kile anachokifanya. Kwa lazima mjitahidi sana kwenye swala kuchagua wimbo jamani. Sio swala tu la kama unalala na unashtuka utafanya hiki. Lazima muhakikishe mnapata muda na kutuliza akili ili uweze kupata kitu ambacho unajua sasa hiki nitaenda kukifanya vizuri.